nada. Eliud Engelo Kudebe, niko katika shule ya msingi ya Rudon Next Primary. Niko darasa la nane. Kipengele ambacho natumia braille. Niko na matumaini kwamba naenda kufanya kazi vyema. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa napoanza mtihani, nianze pamoja na wewe. Sababu wewe wajua kwa nini umenifikisha hapa. Nimeanza mwaka nane, yote unajua sababu kwa nimefika hapa. Kwa hivyo niko na matumaini naenda kufanya vyema. 21 50 11 01 01 119 Eliud Ektiala Kudede.